Mambo wadada. Hapa nazungumza kuhusiana na lile sakata la aliyekuwa mchepuko wa Diamond Platinum. Kitu ambacho wadada mjawahi kukijua. Issue iko hivi, ogopa sana kudate na mwanaume mwenye fedha, alafu akaamua kukuacha ama kukupotezea. Mambo haya mawili, awe na fedha au then awe na jina, madhara yake ni makubwa, kwa sababu wewe mdada usipokuwa unajitambua utahangaika na utajitesa. Yudi kwa huyu mdada ambaye siku za nyuma tulimzungumzia sana akidai kwamba alikuwa na date na Diamond Platinum, na anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha jamii ama umma tuelewe ni kweli. That's why anaamua kuvujisha picha moment ambazo alikuwa na huyo mtu ili tuamini. Zote tukakataa. Inawezekana kweli ulishia kudate naye ama ulikuwa naye mahusiano. Unachotaka kujua tu kwamba mwanaume yote ambaye ni sana na pesa anapokuja kukudate, two things. Usikae pale as long as kama ndo umefika ama wewe ndio special sana. So issue ukiwa mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, unataka ufahamu kwamba anaponyanyua miguu kutoka katika imaya yako, huyo sio wako tena. So wewe play part yako pale anapokuepo. Kama una jambo lako unataka kulimaliza ni la kipesa, yani hakikisha unamngangania ule muda ambao uko nao. Akitoka usimmention kichoni mwako, usizi kama una mtu una nini, hata kama amekupandia ifanyaje, kwa sababu kinachoendelea kwa Rita ndio hiki sasa hivi, kudhalilika, kuanza kuitwa polisi. Usielewa Rita, mwanaume akishakwambia sikutaki, please elewa, kwa sababu mwanaume ni mdhalilishaji. Kwa anaweza kujua kabisa unampenda, kwa akachukua hiyo ndio akateka advantage yake ya kuamua kukutesa kihisia, akaamua kukudrive anavyojisikia, akaamua kupublish chochote kile mtandaoni, akaamua kwa sababu kwanza angalia mfano Rita kwa Diamond. Rita huna jina kubwa, huna business yoyote ambayo unafanya tukasema labda una kitu chochote unachokifanya, you don't have. Second, hauna njia yoyote, yani hauna kitu ambacho unaweza kusema Rita anakifanya. Yani wewe so actor, so mwigizaji, si hivyo, ulikuwa ni video vixen, uliishia hapo. So unapozidi kupambana na mtu wa namna hii, itakusababishia wewe uendelee kujipose, kushuka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukifanya bibie Rita, cool your temper, shuka down and then fanya vitu vyako. Ona leo unakwenda vituo vya polisi, unafanya hizo usafu, unaanza kufuatilia, hizo ni gharama nyingine. Unaelewa, kwenda kurudi gharama nyingine ambazo unaingia kwa mtu ambaye anafanya maisha yake, anapiga show zake, anaingiza hela nzuri. Bullshit, this is bullshit. So please make sure my dear, mpotezee huyo mtu, atakupotezea muda wako mrembo wangu. Huyo mtu atafanya. Hatuwezi, kuna ugumu unasemekana kwamba Mambi alikutumia akakulipa hela uvujishe vile vitu, sijui ufanyije, lakini mwisho wa siku unayeumia ni wewe. Mwisho wa siku unaweza lilika ni wewe. So next time when una date na watu wenye majina, it's better ukawa kimya, yako likapita tu shua, alafu wewe ndio uko unajua kwamba okay, I have done one two na someone tulishia hapa, ili uwe safe. Unachokiangalia ni wewe kuwa safe, uilinda afya yako ya akili, ili usiweze kuporomoka, ili usiweze kujikuta unashindwa kufanya vitu kwa sababu aidha ya aibu, aidha ya kudhalilishwa, aidha ya vitu kama hivyo. Kwa sababu hivi vitu vya mahusiano mwisho siku vinashika akili, vinaharibu ufanisi wa kazi wa mtu, vinaharibu vitu vingi, hasa kwa mabinti ambao bado tuna ndoto kubwa, tunaweza kufanya vitu vikubwa. Huu ni ushauri wangu kwa dada Rita. Kama utaupenda, okay, na wewe unatazama, basi unachakumshauri Rita kwenye comment yako. Langu jina ni Irene Paul. Usisahau kucomment, kushare na kulike.